za kusaidia ma refugees na watu wa ma refugees. So far una expectations zako kwao unaonaje? Mimi nataka dream yangu ni 1 or 2 wa make it yani. Jo Kiduma alitoka Kakuma. So mimi nataka make my own Kiduma. Nataka make my own RK. Naona nataka make the best bowler, nataka nikikachini. One of them sahi alikuwa sha relocated ako Stato na Dungoma, kuna Vivo account. Mimi mwenyewe hata sina Vivo account. Anaitwa Adaway, anatoka South Sudan. Yani vitu kama hizo zinani keep going. Naona okay, job yangu inafanyika. Naona naoni mseni limit 2013 na sahi ame nominated award za Sudan juu. Hiyo ni kitu huwezi buy. True. Naona hiyo respect na loyalty yenye watu wao wako nayo kwangu ni kitu siwezi buy, hata nikunipermita nimwambie ndo onge juu yangu. Naona so dream yangu ni kuona as many successful guys as